Septemba 12, 1973, eneo la Glendale, California, America, mwana akazaliwa Paul William Walker. Mitaa ya Glendale haikujua inalea mtoto mwenye kipaji cha uigizaji. Paul Walker akaanza kutamba ndani ya filamu za Hollywood. Akatamba ndani ya filamu ya The Young and the Restless, akaigiza ndani ya filamu ya She Is All That, akaigiza ndani ya Varsity Blues, akaigiza ndani ya Running Sacred. Paul Walker akaigiza ndani ya filamu ya Flag of Our Fathers. Wengi wakamjua Paul Walker kama Brian O'Connor ndani ya filamu ya Fast and Furious. Akiwa ndani ya sanaa ya uigizaji, Paul Walker akaanza kumchumbia binti kwa jina la Rebecca Soteros. Hapo wakapata mwana kwa jina la Mido Rain Walker. Lakini Waswahili wanasema kuaga dunia ni fardhi, kuugua ni suna. Wakristo wakasema kila nafsi itaonja mauti. November 30, 2013, eneo la Santa Clarita, California, mwendo wa saa 9:30 hivi alasiri. Paul Walker wakiwa na rafiki yake Roger Rhodes wakahusika ndani ya ajali mbaya barabarani, ajali iliyopelekea maisha ya Paul Walker kukatizwa ndani ya sayari hii ya tatu ya dunia. Mazishi yake yakafanyika eneo la Forest Lawn Memorial Park, eneo la Hollywood Hills. Mazishi ambayo yalihudhuriwa na marafiki wake pamoja na waigizaji mbalimbali, akiwemo rafiki yake mkubwa Vin Diesel, Tyrus Gibson, Michelle Rodriguez pamoja na waigizaji wengine. Lakini kabla Paul Walker hajaaga dunia, alisema I will be back in 5 minutes. Mimi ni Keverenge Media. Unaweza kunifollow Instagram, Facebook, Twitter kama Keverenge Media. Pia unaweza subscribe YouTube kama Keverenge Media.